Maniona Lipsy. Bana je. Leo usiku. Maniona pigwa. Oh my god. Maniona pigwa. Lipsy ni pigwa. Maniona kwa wewe. Hadi kuna kitu anaweza fanya hapo. Abona smawa na wapi? Oh, Maniu. Hakuna kitu gani. Maniu anatandika mtu. Yoni machozi. I'm just at usaza. Kila siku. Ile nyingine wame win 3-1, ndio. Lakini hii wako wewe hakuna kitu gani hiyo. Leo anapigwa. Kichapo ya umbwa. Leo ndio leo. Rada wase. Natambua. Kuna umanzi huu. Nadai kukemba, kuche kini. Mali safi. Uli okota watu. Buda. Wazi kama ule za okota kweli. Mali safi ba. Yende china. Roro ulo urasemaji. Uwe adi ule manzi wako atoshi. Mwona adi usi mwiliwa manzi. Watu wa Maniu wanakuanga hivi. Unayaka izi ya Maniu hapa. Wana mademu bani. Siyake feelings ya mwiliwa. Umanzi anaweza uwe. Na deni mteke uwe. Sawa simu na niambiaje kati wale mwanzo wawili mgani ameiva? Hey boys, kuna mtu hapa ifanye kazi vizuri. Sasa unajua kila mtu ako na test yake. Hapo kuna fans wa Maniu wanagonga na shida kila mahali. Wewe ni Maria alikuwa uko sawa. Wale kuna buibui mzee. Buibui baada. Mshinda nyingine. Wewe ndio utakiga ni utakiga. Gari. Kusonga na huyo buibui. Mimi naingia na huyo mwingine. Safisha hiyo rada bro. Kwa hivyo nitangulia. Ukishana ready kisha Ivano wewe ni lazima ni kuja na kanamba. Pisa, kabita, iskose. Mwanaume ni kuchanga mka. Mwanaume ni. Hawa ni aje. Ndo hiyo sana. Taa, acha ni fisha. Shaa sema. Voxi. Kasema. Kwa sana. Kwa aje. Tukupua. Neza wajua inapu. Mimi nataka hapa. Ah nimekaa mtu sina ubaa. Yaani nimekaribisha hapa. Hapa ni kazi umekosa. Ah. Unataka nini? Nimeona niko kule mbali nikaona nikam close niwasalimie niweze kuwajua. Mimi naangalia vizuri. Tunataka kujua. Ah mimi najua mimi ni stranger. Unaona venye ameva? Mimi ni stranger lakini mimi naitwa Stanos. Tunaweza juana. Unaitwa nani dada? Amani saa. Mrembo. Yes. Unaitwa nani? Naitwa Maya. Wewe ni nini mbaya wewe? Mbona unamuongelesha? Mbona unamwambia jina? Cool down, amekuja na upole. Yes, sitaki hapa. Sitaki mna ubaya. Mimi nimekamtu kwa. Sitaki kujua wewe amka tu uende. Sitaki hapa. Ai Maya jina lako ni supu. Ama ni mwake ni wawili muende mkongelele huko. Mimi sitaki hapa. Cool down basically. What is wrong? Sitaki mna ubaya. Nini mbaya? Wewe amka uende na yeye. Mimi sitaki hapa. Na dai tu kume friends. That's the least thing. Which friends? What friends? Tujuane. Huwezi jua kesho. Na kama marafiki zako hapa. Hapa kuna marafiki zako hapa. Lakini sana naweza penda tukue marafiki. Mimi si hata ni kijana mbaya na sijakaa hapa na ubaya. Nimekam tu kwa joy na hapa to make stories tujuane. Yeah. Amekuja na upole bestie. Calm down. Kijana amka uende. Hakuna mtu anakutaka hapa. Mbona uko na hasira na mimi? Hebu ona venye unakaa. Una pesa, una lolote. Mbona ni judge sasa? Sitaki hapa. Amka uende usoke utoke hapa. Mimi siko na maubaya. Acha hata nisonge hapa kwa roho zangu. Hapana. Amka na vitu zako uende huko. Hakuna mtu anakutaka hapa. Hapana. Enda huko. Chill, relax. Kwa mpole. Sama kwa mpole. Besti kwa mpole. Hakuna mtu anakufaa hapa. Chill. Mimi sija kuambia hivi. Mbona unaongea tu? Hauna pesa, ona venye tu umevaa, ona viatu, ona nini umevaa tu. Ndio ndo mimi wanakuwa na tu. Upala tu bana na kadalia. Siwezi kubali. Mimi By the way, ma. Yes. Napenda venye uko friendly. Si kama manzi wengine hapa. Thank you so much. Manzi mrembo afai kuwa na mdomo nyingine ndefu.
Achana na besti yangu. Besti yangu tu anakuanga hivyo. Wewe uko poa. Napenda venye uko. I like your personality. Wow, okay, I'm shy. Usiniambie hivyo. Maya wewe ni cute kweli. Wow, really? Yeah. Okay, thanks. Naweza pena tukue mabeste, tujuane poa, tutakuwa tukimeet. Yeah, but then na stay around na wewe? Hadi mimi na stay tu around hapa. That will be cool by the way. Si unaweza nijenga namba? Yeah, naweza. Bestie, cool down. Relax, nene mbaya man. Hana ubaya. Hey, thanks. You're welcome. Ma, unakumbuka jina langu? Stano? Yeah. Yeah, Stano. Thanks sana for your number. You're welcome. Yeah, nimeenjoy chat sana. Tutaongea mo kwa phone, sawa? Sawa, sawa. Sasa bye. Wacha na yeye aende. Ai wewe ni nini wewe? Uko na mdomo nyingi na hata si wewe nilikuwa na dai. Kwenda huko. Kama mzee una kelele nyingine mbaya. Mazi. Mario, Bazo, Gwinda, you're a friend. I'm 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 a friend. I'